kama juzi walinipiga mfupa. Unajua Luya wanakuanga wachawi kidogo kidogo wanakupiga mifupa. Yaani wakikuona na mtu mrembo yeyote kwa plot ama yani kwa village. Na bahu pendi wanakupiga mifupa hata kwa kitofu. Yes. Hey, hey. Unajua kwanza nyinyi watu wa Nyandarua. Hai mnakuanga mmeweza. Walai. Sana. Hey. You can never make it. Yawe nani hapo ndio nyumba. Hey bro. Fiti. Sikuishi na pita na watoko, nono, mrembo. Nini? Unaongea na nani? Hey mrembo ni aje? Aiyeye. Wewe acha. Mimi ndio nafaa kusalimia kwanza bana. Nini? Sasa bana yani kila mtu, mnono, mweupe, mwebamba. Hai babe. Kwani unakwanga na wasichana wangu? Sio wengi. Dawe. Mnono mbaya usonge mbaya. Eh, bwana una mrembo kama hii alafu unapala wapi? Bwana eh jamani namna gani? Ija. Si mbaya lakini huyo ni vitu gani? Huyo ana wengi. Kai, uko na ah, sene ba sina wa madem wengi. Huyu ni wivu ako na sio kwa watu wa kijiji. Wewe acha ni mrembo ule kala alikuwa na wewe madifu. Wivu? Madifu. Bwana Masai sasa hizi ni gani mimi? Acha nani? Wewe bwana usio nipendi babe. Nakupenda lakini unajua huko kwa hii kijiji nilikwambia watu ni wapaya. Bando baba vinani. Wewe uko na bahati sana wewe. Baby ni nini nilikwambia bana wewe masai nini bana? Ah ni kesho. Nani tulia baby? Mrembo kama wewe. Excuse me. Hey, sasa alafu nimbani yuko wapi bana? Uko fit lakini mbona unanifanyia? Bana. Wewe niona na mrembo yote nikiingia kwa hiki kijiji. Wewe naye bana hii wengi. Kleina, mzito, mnono. Hey! Wait. Oh my God. I don't know why. Allah. We do keep fighting. Foto. Mzee, anakojua kama kijana. Hey bwana. Wewe umeshanga gaga. Mimi sijaona hivyo. I swear. Mimi sijaona hivyo. Mi hata wacha niende. Ni maneno yenye. Mimi sitoi katia moja hata. Wewe basi je ni mtu ama ni mtu gani hiyo? Untim ni kama ondendero. Eh? Hakuna mchulu. Sai je ni mjini. Ni mjini. Msikana na mjini kama hiyo. Mwana ke ma street. Mase? Eh? Mwana ke ma street. Oh you seen? Allah. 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 Allah.